Jesus. Asante sana wanasifa na ipata, kindly help your seat. Asante. Bwana sifiwe. Kwa unyenyekevu, tufungue Biblia zetu. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana, mlango wa sita. Kuanzia mstari wa 9 hadi 11. The book of Revelation, chapter number 6, as from number 9 to 11. Ufunuo wa Yohana, 6, 9 to 11. Kifika kusema. Thank you. Na